rasa nasi na aku ni cata masih baba wala mama ni na uzu ni kasana na watu amenikana na akbar Allahu akbar Allahu akbar salim walhamdulillah wajetu rasmi hawa Shama shukura. Ratiba ya shughuli yetu hii ni kama ifuatavyo, tutakuwa na dua ya ufunguzi itakayosomwa Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim.